Tumewasikiza kwa makini na tumewasikiza, na mimi ningependa kuwaambia mambo machache. Busia County, mnanielewa? Busia County is the fourth poorest county in Kenya. Ninyi mnanielewa? Yani Busia County ndio county nambari 4 kwa umaskini mkubwa katika taifa letu la Kenya. Hapa Busia County watu zaidi ya 240,000 ni watu wale wa maskini wa kuchini zaidi. 240,000 people are living in abject poverty in this county. Hapa Busia County, Mkenya anaishi Busia County atakufa miaka 10 kabla Mkenya wa sehemu nyingine hajakufa kwa sababu ya hali ya maisha katika Busia County. The life expectancy in Busia County is 47 years. Nini mnanielewa? Yani kusemekana ya kwamba ukifikisha miaka 47 Busia County unaweza kuhama anytime. Nini mnanielewa? So we have a problem. Good people, we have a problem. Na ni lazima tuketi chini vile tumeketi chini, tutafute suluhu ya hizo matatizo ili Busia tuweze kuibadilisha, tuende safari na Kenya ingine na dunia ingine kama watu wa Busia. Busia, mnanielewa? So mtu asiseme ya kwamba ati hapa Busia oh sijui TB tialala sijui nini. Wewe unapigisha watu TV mnatola, na watu 250,000 ni maskini wa mwisho. Please, nataka niambie viongozi wenzangu, tuwe na huruma kidogo. Let us begin to think about ordinary people. Musituambie.